nikakufagaro nikakuwa niko depressed. Sasa bado liko na zile machungu, mother ndio yeye amededi, bro ndio huyo bado anadai kusaidiwa. Sasa niko nikakaa tu nikashinda. Wengine tunakosa hata job, tunangojea hizi chakula za mahoteli zikikuja kumwagwa hapa tunakula. Angalau hata usibie CBM mtu ama usichukue kitu ya mtu. Kwa hivyo ninazaambia sisi hatukuagiwa hizi, hatukuagi machizi. Ni life venye iko venye inatupeleka. Bado sisi tunakoga na unajua si wote ni binadamu. Pia sisi tunakoga na zile issues zetu ziko tu ndani zinatusumbuaga. Lakini hauna ule mtu unaweza tokelezea tu umwambie. Jua kuna mtu anaweza kaa hivi. Ati ngoje umwambie sijui nini ataanza kusema wewe unanidanganya nini unaona. Kwa hivyo watu bebe tu ka binadamu wenzao unaona. Tusaidiane tu kimaisha vile tafutie. Oh, zungukina magunia kama sisi wanatuita wezi. Na atuibi. Wengine ndo wanaiba sisi ndo tuletwa lawama.